Tungoji Sorbonne na mwekezaji wa umeme ambaye ni ndugu Kisangani, tangia alivyoweka nguzo, lakini bado mpaka sasa hivi transformer haipo na umeme wake umekuwa ukizalishwa tu kwenye mota moja kwa moja na kuwaendea wananchi. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida sisi tunaishi kwa hofu kwa kwamba umeme huu haujapitishwa kwenye transformer, je, jambo lolote linaweza kutukuta? Sasa je, serikali kama naibu waziri utatusaidieje hususan katika upande wa transformer katika eneo hili la Ngorongoro? Nilichogundua hapa Njombe wawekezaji ni wengi, lakini shughuli hazifuati vibali, taratibu na sheria zilizopo, na ndio maana changamoto zinakuwa nyingi. Sasa haiwezekani mwekezaji azalishe umeme kutoka kwenye chanzo kwenda kwa mteja moja kwa moja bila protection mechanism. Haiwezekani ndugu zangu, kwa sababu hapo unakuwa humlindi mradi. Na kama miradi hii pia inapeleka umeme kwenye taasisi za serikali, hiyo sio sahihi, kwa sababu tunajenga vituo vya afya kwa fedha nyingi sana, tunajenga shule kwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo haiwezekani shule ipelekewe na umeme ambao haujawekewa mekanizmu kiasi cha kwamba lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo sasa niwaelekeze TANESCO, wilaya na mkoa, taasisi za serikali zipate umeme moja kwa moja kutoka TANESCO, na kama kuna wazalishaji ambao wanapeleka, jambo hilo lisitishwe mara moja. Muende kufanya tathmini ya taasisi hizi, muweke utaratibu tuwaunganishia umeme ambao ni wa uhakika kwa ajili ya kulinda miundombinu hii ambayo serikali imewekeza fedha nyingi sana, kwa sababu amesema hapa mzungumzaji, kwa mfano ametolea mfano hiyo shule ya Lubonde Sekondari, kwa kweli ni jambo ambalo haliwezekani na halikubaliki. Lazima taasisi za serikali tuzilinde kwa miundombinu ambayo kwa kweli inalinda, na pale watoto wanasoma shule, lolote likitokea kwa kweli itakuwa ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo lazima miundombinu ya umeme ambayo inaenda ni ile ambayo ipo kwenye viwango vya TANESCO. Ah!